Karibuni tena wapendwa watazamaji katika kipindi chenu mkipendacho ukweli wa habari. Na hii ni DTM TV Enyanya. Kiwatangazia moja kwa moja kutoka hapa mjini Kolding nchini Denmark. Na mimi ni wenu Elijah Meru. Hii kinataka kuja kwenu na habari ambazo sio nzuri sana. Sio nzuri sana kwa Waafrika wote ulimwenguni mahali ambapo tupo. Kwanza na washukuru wale ambao ni wana siasa, serikalini na watu ambao wako na sauti kule Afrika ambao wamesimama na Dr. Trodos ambaye ni wa World Health Organization ambaye tulifanya kipindi na yeye juzi kusema kwamba alilaani vikali yale matamshi ya wale madaktari kutoka Ufaransa yaliyosema ya kwamba watu watakuja kupimia vaksini zao kontinenti ya Afrika, na pia akiwemo pia hata daktari wetu Kongo ambaye pia alisema ya kwamba nchi yake imechaguliwa. Basi inaonekana ya kwamba watu wengi wamepiga makelele, Trump ametweet na kujaribu kutishia kumfukuzisha kazini yule daktari. Na watu wengine ambao wana ile mienendo na tabia za kibeberu pia waliweza ku muattack. Lakini asante kwa wale ambao ni viongozi wa Afrika ambao kwanza wanasimama na yeye, kwa sababu kwa wakati kama na huu hakufanya alichokifanya kwa ajili ya yeye au kwa sababu ya familia yake, alifanya kwa sababu ya dignity ya mtu mweusi. Maneno ambayo Dr. Trodos aliyoyatumia alikuwa ni maneno mazito, na alikuwa ni maneno ambayo alikuwa appropriate, yaliyokuwa yanafaa katika yale kujibia matamshi ya wale mabeberu walioongea maneno ambayo ni ya kishenzi na kijinga kabisa, na kuungana mkono na watu wetu wengi mbalimbali katika ulimwengu ambao walraise sauti zao na kupingana hali ya kibeberu na kijinga kama na ile iliyo tam kwa siku ile. Lakini kando ya hiyo, kuna habari ambazo zinajiri ya kwamba kule China watu weusi wanabaguliwa kweli kweli. Na inanishangaza kwamba ukienda kwenye safari nafasi mbalimbali katika continent ya Afrika, nchi yote utaenda utapata wa Chinese wako kila mahali. Eti wanajenga mabarabara, wengine wamefungua hata mahoteli. Na inaumiza kwamba hata kwenye bara la Afrika wajinga hawa wanafungua mahoteli, marestora, lakini wanakataza hata wakati mwingine watu wasifanya nini, wasingine kwenye hoteli zile. Kuna wengine ilifungwa Kenya, na kuna pumbafu mwingine alionekana miongoni mwao pia akiwapiga wafanyakazi kule Kenya, akiwacharaza fimbo katika mbele ya kuingia kazi. Mtu amechelewa dakika 5 kazini anafukuzwa na pigwa. Na kama ninavyosema, hii yote ni aibu ambayo inafanyika kwa sababu ya viongozi wetu wa Afrika ambao hawasimami na sisi na ambao hawatreni watu wao. Kwa sababu ina si kwamba watu hawana brain Afrika, kwa sababu watu blacks tuko tunakuja huku maulaya, maamerika na mahali pengine, na wanafanya vizuri wao katika kila nyanja, katika technology wao, katika katika communication wao, katika ujenzi wao, katika ufundi wao, katika walimu wanafanya vizuri upande huu. Na wakati mwingine wanatoroka bara la Afrika kwa sababu ya yale hali ambayo iko kule Afrika, unaona. Lakini hata hivyo, hiyo sio sababu ya kuweza kupeana explanation kwa yale ambayo yanafanyika nafasi kama vile China. China wanafukuza watu kwenye manyumba sasa hivi. Wanafukuza, yani ulikuwa mpangaji tu, lakini kwa sababu uko mweusi unakuja unafukuzwa kwa lazima kutoka ndani ya nyumba. China wafanyakazi, watu ambao walikuwa nasafiri kule kama wafanyabiashara, ambao wametoka manyumbani kwao, watu na familia zao, watu na heshima zao, wameenda tu kule kufanya biashara, kununua biashara na warudie, hawajaenda kukaa kule. Lakini wanafika kule wanawekwa kwanza kwa ile quarantine ya siku 14 kwenye hoteli fulani, na baada hapo wanatupwa nje. Wanatupwa nje wakati ambapo hakuna ndege ya kuwarudisha nyumbani kwao, manake hakuna ndege inaingia, kuna ndege inatoka. Wanatupwa nje manake hakuna hoteli yoyote ambayo inaweza kuwapokea. Wanatupwa nje manake hakuna hata nyumba mtu ambaye anaweza kuwapangisha, awapatie chumba wakae ndani kwa pesa, si kwa bure. Na huu ni unyama ambao hauna jina.
hata mahali ambako wanaenda kule nje wanajitembelea tembelea tu, kwa sababu wengine wanalala chini ya makilalo, wengine wanalala chini kwenye labda nafasi tu kwenye wanaweza kupata nafasi wazi kule nje, hata pale kwenye wanatembea kwa barabara wanafukuzwa na polisi bado. Wengine wanaenda kwenye nani, kwenye hata kwenye hoteli, kwenye restaurant, mahali pa kwenda kununua chakula hawauziwi chakula. Hata wanawake wazito kwenda kwenye hospitali wako wanakataliwa kutunzwa. Na huyu dada hapa ambaye ni wa kutoka Uganda, mnamsikia hapa akieleza kwamba yeye wanakuja hata kwa manyumba kuwalazimisha watu kupewa chanjo. Wanawalazimisha watu kupimwa kama wako na hiyo coronavirus. Na wakishamaliza kupima, wanakupima tu kama akiona wewe ni mweusi. Na wakimaliza kupima hawakupati kitambulisho yoyote ya kusema ya kwamba umepimwa, kumaanisha ya kwamba mwingine atakuja tena atakupima tena, na mwingine atakupima tena, mwingine atakupima tena. Alafu anakuambia wakipata huko nao watakuambia, wakipata hauna nao hawatakuambia. Watu wenye wako nani, watu weusi wote, huo natoka ni Amerika, huo natoka ni Afrika, huo natoka ni Ulaya, bora tu kongozi mweusi kama mimi hapa China, wanafukuzwa. Nafikiri itakachofuata hapa ni kuuliwa. Na hii tunailaani vikali. Na Wachinese walio katika sehemu zote kule Afrika hawapashi kukaa na amani wakati ambapo wanatufanyia vitu kama na hizi kwao. Na mimi sijaribu kuinstigate watu kufanya criminality, lakini hao majamaa, ile heshima ambayo mnawapatia waifai kwa chochote kile. Nyankarakata hawa. Gazeti la leo pia huko Marekani pia linataja ya kwamba Marekani kuna maambukizi zaidi ya 400,000 ya virusi vya corona na vifo zaidi ya 14,000. Hakuna takwimu rasmi zinazoonyesha maelezo zaidi ya walioathirika, lakini inaonekana jamii ya watu weusi inaathirika kwa kiwango kikubwa. Alex Murithi ana maelezo zaidi. Virusi vya corona havibagui, lakini nchini Marekani vinaonekana kulenga jamii fulani. Katika chumba hiki cha wagonjwa mahututi mjini New York, karibu kila mgonjwa hapa ni mtu mweusi. Stefan Flores ni daktari wa chumba cha dharura. Wengi tunaowaona ni Wamarekani weusi na wasio wazungu kutoka jamii maskini. Hawa ndio wanaofika hapa na nawahudumia. Wanalazwa na pia wanaishia ICU. Kuna swala pia la usawa. Jamii ya watu weusi aghalabu ni maskini na huathirika zaidi na kisukari, unene uliokithiri, magonjwa ya moyo na shinikizo la damu. Meya wa New York anasema hii ni aibu. It made me angry to see that the imenikasirisha sana kuona hali ambavyo imelikumba jiji letu na taifa letu. Kuona ukosefu mkubwa wa usawa ambao kwa mara nyingine tena unasababisha maumivu na vifo kwa watu wasio na hatia. Takwimu zinaogopesha. Mjini Milwaukee, karibu robo tatu ya waliokufa ni watu weusi, lakini idadi yao ni robo tu ya wakazi wote. Katika mji wa Illinois, 42% ya waliopoteza maisha ni Wamarekani weusi, ingawa idadi yao ni 14% tu. Na ni vivyo hivyo mjini Louisiana, ambapo vifo ni 70%, ingawa idadi yao mjini humo ni ndogo. Mganga mkuu wa Marekani amezungumzia hali yake mwenyewe. I've shared myself personally that I have. Nimesema mimi binafsi nina shinikizo la damu na ugonjwa wa moyo. Nimekaa ICU wiki nzima kutokana na tatizo la moyo. Nina asthma na kisukari pia. Kwa hiyo nawakilisha taswira ya Wamarekani weusi masikini ambao tuko hatarini na COVID-19. Hivyo kila mtu achukue jukumu lake. Hakuna jambo geni katika kutambua tofauti za kiafya kati ya Wamarekani weusi na wazungu, lakini COVID-19 inaonyesha uzito wa jambo hili. Wamarekani wote wanaishi kwa wasiwasi kwa sasa, lakini Wamarekani weusi ndio wana mashaka zaidi. Alex Murevi, BBC. Tumesikia pia katika nchi zingine hapa Ulaya pia, kama huko ma Italy, ma Spain, ma France, ma UK, kwamba pia watu weusi wanafanywa discrimination. Kuna mama mmoja ambaye alifariki pale Uingereza kwa sababu anaita kusudi ya kuja apewe usaidizi, na wanamwambia kwamba yeye sio priority.
Silaha yetu kubwa imekuwa ni maombi. Ndio kwanza nikasema tu wakati huu tunahitaji kuomba. Wale ambao mko kwenye continent, nafikiri mko even safer, mko vyema zaidi. Nafikiri ni kwa faida yenu ninyi wenyewe mkikaa mfuatilie yale ambao mnaambiwa muyafanye. Lakini wakumbukeni ndugu zenu ambao tuko nje ya continent. Kwa hiyo nawapendeni na inawatakia siku njema, muendelee kujitunza vizuri, muendelee kufuatilia yale mambo ambayo mnaambiwa kuyafanya. Mnawe mikono vizuri. Nimemwona mwana siasa mwingine huko Afrika, sitataja nchi yake. Anaambiwa aoge, anaonyesha watu vile ya kuosha mikono. Na analeta besheni au karai vile wengine wanasema, anamwanga maji pale ndani alafu ananawia mikono yake ndani ya ile maji. Na yani ananawa uchafu yake ndani ya maji. Kwa hiyo sidhani ya kwamba ndio njia ya kuitumia kunawa vile, kama hauna ule mfereji wa maji ndani ya nyumba, kwa sababu tunajua limitation pia ambazo ngine tunaweza kuwa tuko nazo. Ni vizuri kwamba unachukua hiyo baseni na unachukua jug ya maji, mtu mwingine anakumwangia maji au kikombe ndani ya maji anakumwangia, unanawa mikono vizuri, na sio kuweka maji ndani ya besheni alafu unanawa. Ni kama unanawa tu uchafu yako wewe mwenyewe, na kwa njia hiyo hatajisaidia. Tunawe mikono yetu vizuri, tukipe distance na watu wengine, maanake huwezi kujua nani mgonjwa ambaye sio mgonjwa. Na tuendelee kuwa safe, kujiombea. Katika wakati huu ni wakati mzuri ya kufikiria na kufanya mambo mengine tofauti. Mungu awabariki. Kwaherini na tukutane tena katika kipindi kijacho. Ni mimi wenu Elijah Meru. Mungu awabariki na msubscribe kwenye channel hii na mgawie video hii watu wengine, ili pia wapate kusikia haya maneno ambayo tunayataja, na labda wanaweza wakafanya kitu. Labda kuna mtu ambaye ako na ndugu yake China na hana hata contact na yeye, lakini ni kwamba watu walio mjini nchini China usalama wao ni tete. Ni kuwaombea Mungu awahifadhi. Wengine wanalala nje, labda wengine watakufa hata na njaa bila kuwa na magonjwa. Hakuna jinsi ya wao kusafiri kutoka ndani ya nchi ile. Na tunaomba serikali za Afrika, tafadhalini fanyeni kila kitu juu chini, hata kama umefunga mipaka, mtume hata kama ni ndege moja au ndege mbili, mwende muwalete wananchi wenu kutoka katika nchi ile. Mungu awe pamoja na sisi sote na tubariki, abariki Afrika na abariki DTM TV. Baraka. Je, una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa. Huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives.